Karibuni kwenye channel hii ya NaimaCreation. Leo tutajifunza jinsi ya kukata kikoti cha gauni hii. Tutaanza na kukata kipande cha nyuma. Naomba uangalie jinsi ninavyopima kipande cha nyuma. Baada ya kukata kipande cha nyuma, utapima nchi moja ili ukikunjie kipande cha nyuma. Hii ni kwa sababu ya kuacha uwazi huo ambao unauona hapo kwenye hicho kikoti, kuna uwazi. Kwa hiyo ili kupata uwazi inabidi tuache nchi moja kwenye kipande cha nyuma kwa ajili ya kukunjia, yani tuitoe nchi moja. Nchi moja mara mbili itakuwa nchi mbili. Kwa hiyo baada ya kuitoa hiyo nchi moja, utakunjia kama unavyoniona mie na kunjia. Baada ya kumaliza kukunjia, tutakwenda kwenye kipande cha mbele. Baada ya kukunjia kipande cha nyuma, utapima kipande cha mbele inchi tano na robo. Kama unavyoniona mimi nafanya hapo, hizo ni inchi tano na robo. Utanyoosha mstari. Baada ya kunyoosha mstari, utaweka kipande chako cha nyuma kile ambacho umekikunjia. Utakiweka ili kupata kopi kwa upande huu ambao hatujapima tano na robo. Kama unavyoniona mimi hapo nafanya, huo ni upande ambao hatujapima ile tano na robo. Huu upande ambao umepima hii tano na robo ni ya kutoa hiyo shape ya hiyo kikoti. Kikoti unakiona kina shape fulani hapo juu. Kwa hiyo hizo ni kwa ajili ya kutoa hiyo shape hicho kikoti. Urefu wa kipande cha mbele utazidi kwa inchi moja na nusu. Hii ilikuwa 11, kwa kipande cha mbele itakuwa 12 na nusu. Hii moja na nusu hii ni kwa ajili ya kusawazisha ili kuja kupata bega la nyuma na mbele sawa sawa. Yaani huu mshono uingie kwenye bega la mbele ili ukija ukiunganisha kipande cha nyuma na cha mbele huu mshono usipishane, yani usiache nafasi. Baada ya kuacha inchi moja na nusu juu, utatoa kopi sasa. Kama ilivyo hii kipande cha nyuma, ndivyo ambavyo utatoa kopi ya hicho kipande cha mbele. Utaachia zile nafasi za tano na nusu ambao tumeacha kwa ajili ya kutoa hii shepu. Twende tukatoe kopi kwanza. Utaweka alama kwenye mkunjo ulipoishia na shingo ilipoishia. Baadaye utaunganisha mstari kutoka kwenye ile mkunjo ambao tumekunjia na shingo. Baada ya hapo, angalia tunavyofanya.
Baada ya kukata utakunja sehemu ambayo umeweka alama. Unakunja kutoka kwenye ile shingo hadi kwenye sehemu ambayo tumeishia kukunjia kile kipande cha nyuma. Tunakunja hiki kipande kilichozidi ili kutoa shape ya hicho kikoti unavyokiona kina shape, ndo tunakunja hivi ili kutoa hiyo shape ambayo unaiona hapo. Kutoa hii shape, naomba tuangalie jinsi tunavyofanya. Tumekata bega ili kusawazisha na hiki kipande kile cha inchi tano na robo ambacho tumekizidisha. Baada ya hapo utaweka alama ili kuona wapi kwapa imeishia wakati, ili wakati wa kuja kushepu hichi kipande usije ukakosea. Kwa baada ya kuweka alama utashepu sasa. Umeona jinsi hiyo bega ilivyokaa ya hicho hiyo gauni, hicho kikoti jinsi kilivyoshepiwa, na wewe utashape hivyo hivyo. Utashape kutoka juu, hiyo shape imeishia hadi kwenye inchi tano. Kwa hiyo na wewe utapima inchi tano, baadaye utashape. Angalia ninavyoshape. Baada ya kumaliza kushape utakata kikoti chako. Baada ya kumaliza kukata kikoti chako kitaonekana kama hivi. Utachukua kipande chako cha nyuma, utakunjua pale ambapo tumekunja, utawekea kikoti chako, na ukikunjua ukiwekea kikoti chako utaona kwamba kikoti chako kipo kama hicho cha kwenye hiyo gauni. Nilichosahau kufanya kwenye hiki kikoti ni kutoa hiyo shape kama ya kisu chini. Kwa hiyo ili kuitoa hiyo shape, upande wa kulia na kushoto wa hicho kipande cha mbele chini huku utapanda inchi moja, alafu utachonga. Kama hujaelewa tafadhali niandikie chini ya comment, nitakuelekeza kwa WhatsApp kwa sababu hapa ndo nishasahau kufanya hivyo. Kupata vikamba vya hivyo vya kuwekea hiyo nyuzi ndefu, utakata kipande chako cha nusu inchi alafu utakishona. Baada ya hapo utakatakata vipande, alafu utawekea kama mimi nilivyowekea hapo. Baada ya kuweka utapitishia na urembo, yani iki kipande ambacho umewekea hapo utakipitishia na urembo ili kiweze kukaa.